بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد <تصفيق> <تصفيق> بعد شكر من يزمه سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة متكفوية ودرجة متميوت محمد صلى الله عليه وسلم نكوسيني مقزانك وموجنا كويهوسيا من يزمك سبحانه وتعالى karibuni tena ndugu zangu katika iman katika kipindi chetu cha sifa za watu wema tunazungumza sifa mbalimbali mbali ambazo walisifika watu wema katika maisha yao ili na sisi tuweze kuiga kwao tujifundishe kwao tuweze na sisi tukapata hiyo daraja ya kuwa ni miongoni mwa watu wema ndugu zangu katika iman katika sifa ambayo tuliozungumza tulizungumza sifa ya ikhlas na hii ndugu zangu si kwamba wao walikuwa ni khaswa kwa ajili yao kwamba wao hivyo hivyo hivo walijilazimisha na wakaishika nafsi wakailazimisha nafsi ili kuweza kuwa na ikhlasi katika matendo yao na hii ndugu zangu katika imani ina sababu nyingi sana zinazosababisha mtu awe na ikhlasi ni kweli kwa sababu mtu huwezi kuishi katika maisha yako ya duniani ufanye ibada mbalimbali ujinyime ujinyime raha alafu siku ya kiyama uje kuhesabiwa matendo yako yakiwa ni sifuri hiyo ni khasara kubwa ndugu zangu wewe unakuwa ni ni muflis tena muflis namba moja lakini subhanallah unapokuwa na ikhlas ukamwabudu wa taala kwa ajili ya upate radhi ya allah subhanahu wataala ukafanya jihad ukatoa mali zako ukafanya kila aina ya khairat ili watu waelimike wafaidike na ndani ya nafsi yako ikiwa ni mukhlis kwamba hufanyi hilo isipokuwa ni kwa ajili ya allah subhanahu wataala basi wewe siku ya qiama unapata zawadi yakuwa na daraja kubwa manzila kubwa choki kubwa kwa allah subhanahu wataala ndugu zangu katika iman kuna hadithi ambayo ni hatari sana kwa watu wanaohifadhi quran na watu ambao ni maduati ni wanachuoni na pia na watu ambao ni wenye mali na watu wenye kupigana jihadi ni hadithi ambayo mtume salaw akaizungumzia na tunatakiwa tuwe makini sana ndugu zangu kila wakati tuipitie hiyo hadithi na tuisome hiyo hadithi na tuzingatie na tumwombe allah subhanahu wataala atuokoe na ria ria ni mbaya ria ndugu zangu ni maangamio mwanadamu anaposifika na sifa ya ria anasifika na sifa ambayo itakayomwangamiza mwanadamu anapokosa katika sifika, ikhlas, anakuwa anaenda anaenda anakwenda ana, ana hovyo nani kweli ndugu zangu kwa sababu kuna watu anawaangalia pengine kuna tajiri wake anaogopa simpe mshahara haya hmm? pengine labda pengine kuna waumini wengi wanaogopa watamcheka mpaka swala la kusema mimi sijui anaona aibu na haya na huu ndio ugonjwa ambao unazidi ugonjwa wa ukimwi katika jamii ya kiislamu wallahi shekh anajua haki ilipo ukweli uko vipi na mambo yanatakiwa yawe vipi lakini anapotosha kwa kutaka sifa za watu watu waseme anakuja msikitini anasimama anapotesha haki anaipotosha haki hasemi ukweli kwa sababu hana ikhlasi utasemaje ukweli na wewe hauna ikhlas wallahi mtu angekuwa na ikhlasi asingethubutu kusimama kwenye mimbar akaharamisha akahalalisha vitu ambavyo mwenyezimngu subhanahu wataala akaviharamisha asingeweza kusimama mtu yoyote dai yoyote katika mimbar akazungumza mambo ambayo mtume alaihi salatu wassalam hakuyafundisha katika ma, maisha yake wanachoni wausuli wanasema taahuru lbayan inda wakti lhaja la yajuz yani wewe kuzusha kitu ambacho wakati wa mtume sal llahu wa alehi wasalama kulikuwa kuna uwezekano wa kutendwa kitu hicho halafu kawatangazia watu watende wakati mtume sa llah salm ameshakufa la yajuz ni haramu shekh unamzulia mtume sal llahu alaihi wasallam wewe utakuwa na maukifu gani siku ya kiama mtume sal llahualwa sallam akasimamishwa na kasimamishwa na wewe umesimamishwa halafu mnahojiana siku ya kiama mtume anakwambia mbona wewe ulinizulia wewe utamjibu nini ukiangalia hebu tuwangalie hawa watu wanaotuzunguka waislamu ambao waliokosa ikhilasi katika matendo yao wallahi wabillahi ndugu zangu katika imani wanaishi maisha mabaya yaani mtu anaishi kwa, kwa ajili ya apewe viji sadaka sadaka e wallahi anashindwa kusema ukweli anashindwa kusema haki anashindwa kuziwia maovu eti kwa sababu atakosa riski fulani ambayo ni ruzuku ruzuku anazopewa na watu ambao wanaomfuata kwani ndugu zangu sisi tungekuwa na haja sisi mpaka sasahivi ya kupiga kelele kuhusiana na swala so zima la maulidi mchu mm, anasimama kabisa kavaa kikoi afu ka, kavaa uh, kiremba kavaa kofia kavaa nini anatetea watu fanyeni hivi fanyeni hivi ukiangalia katika maisha ya mtume alaihi salatu wassalam ina lillahi wa ina ilaihi rajiun mtume akusoma maulidi masababa wakusoma maulidi wakezake wasoma maulidi watoto wake wakusoma maulidi mpaka na maimamu wanne imamu shafii abu hanifa imamu malik imamu shafii imamu ahmad wote wakusoma maulidi unamuuliza shekhe wewe umepata wapi anasema tumekuta wazee wetu wakifanya ewe ndugu yangu katika imani kweli hiyo ndio njia uliochagua leo hii ndugu zangu kuna vitu vingi ambavyo vimezushwa na watu wanavitetea kwa sababu hawana ikhlas katika matendo yao wallahi siri ya ikhlas ni kubwa ikhlasi katika matendo inama, ina, ina siri kubwa miongoni mwa siri za ikhlas mtu anasema ukweli huwezi mtu kwa sababu yeye hakupi pumzi yakuishi yeye hakupi rizki yeye hakuponyeshi haku yeye hakufishi mwanadamu mwanadamu ni wote wanategemea kwa mungu subhanahu wataala sasa ili haqi mwanadamu mwenye ikhilasi kwake yeye ni nyepesi kuizungumza kuitoa bila kumwogopa yoyote na hii ni moja katika sifa za ikhlasi na nawaahidi ndugu zangu sikuwaahidi mimi aliwaahidi mtume alaihi salatu wassalam كتك ولواتو والوقت ونبأك وقصة إخلاصك كت كمتنوعة إخلاصك كت كتفت علمه إخلاصك كت كدعوة إخلاصك كت كقصمة قصمة قرآنك وإمامه إخلاصك كت كتوظأك أنو زانغ إخلاصك كت كجهاد والوقت جهاد يبسك ليزني عليه صلاة والسلام ونسمة أول من تسعر بهم النار ثلاثة واتو كوانزا أبي سنبأ وتكو وشومتو سقيا قيام mtu wa kwanza asema qariun ni msomaji qaraa lquran aliyesoma qurani vizuri akaielewa akawa anasoma kwa sauti safi mashallah kahifadhi quran kisha mtu huyo yaqulu llahu mwenyezmngu subhanahu wa taala atasema kumwambia aqratuka lquran mimi nilikusomesha kusomesha qurani hukuhifadhi qurani wewe mwanadamu kwa ujanja wako wewe allah subhanahu wa taala ndiye aliyekusomesha na hapa naomba tuelewane katika swala la kusoma quran hii inakusanya watu wote anayesoma qurani hifdhan anayesoma qurani fahman anayesoma qurani kwa ajili kuwa kahifadhi ni qurani anaisoma na mwingine kahifadhi qurani anafahamu maana ya qurani na mtu tayari kasikiliza darasa za tafsir anaelewa mungu anataka nini na mtume sallahu alehi wasalama ameamrisha nini lakini hataki ameacha anaona kwake ni kupoteza muda basi mtu huyo ajifahamu kwamba yuko katika khitabu ya hadithi hapa mungu atasema aqratuka lquran mimi nilikusomesha wewe qurani waalamtuka lilma na nikakufundisha ilmu wasikilize wale watu ambao wanaojigamba na, na matakhasus ambao huwakuti katika viwanja vya dawa wao wamesoma tuhii watu wawasifie kwamba wamesoma mtu namwambia twende utoe kelima msikitini shekhe hana habari na msikiti kabisa

ulifanya nini mwanadamu yule bwana atajitetea akasema asema kumtu bihi niliihudumia niliitumikia qurani yeye mungu ana leili usiku kucha atrafa nahari na mchana nzima nilikuwa mimi kazi yangu nikuisoma ni, ni qurani usiku na mchana mwenyezimngu atamwambia kadhabta umesema uongo na malaika watasema kadhabta umesema uongo isipokuwa ulisema ulisoma qurani ukajifundisha ilmu ukatoa zaka ukatoa sadaka ili watu waseme kwamba wewe ni msomaji na ili watu waseme wewe ni mwanachuoni na ili watu waseme wewe kweli ni mtoaji na tayari watu wameshasema mwenzangu ndugu yangu watu wamesha kwambia mungu anamwambia hivo hivo na, na, na tayari watu wa, fakad kila tayari watu wameshasema kisha mungu atatoa amri mtupeni katika moto waliyadhu billah mwenyezimungu atatoa amri atupwe katika moto sasa ndugu yangu katika iman kinachokuziwia wewe kuzungumza haqi ninini kinachokuziwia wewe kuwaelimisha watu dini ni nini unayemwogopa wewe ni nani katika ya maisha hakuna anayekudhuru hakuna anayekunufaisha ila ni mwenyezimngu subhanahu wataala jamani tuweni na ikhlasi tuweze kuwafahamisha watu ukweli wewe utaufisha ukweli mpaka lini unaonaje siku ya mwenyezi mungu watu wote uma wote utakuja kwenye kichwa chako kwamba ewe mungu mtu huyu alitupoteza sisi we utajibu nini mbele ya allah subhanahu wa taala kwa hiyo watu wema walikuwa wameshikamana wame na sifa ya ikhlas kwa sababu madhara yake ni makubwa matatizo yake ni makubwa ndugu zangu ukisoma maneno kama haya unakuta kwamba sisi ndugu zangu maisha yetu hayana thamani ikiwa kama hachukumtumikia mwenyezimungu jala waala sifa ya mwisho ndugu zangu katika iman miongoni mwa sifa za watu wema mwenyezimungu subhanahu wataala kawazungumza wao walikuwa wana sifa ya kumridhia mtume salllah alihi wasalam arridha birrasul sal llah lh wasalam imaman wa qudwa watu wema walishikamana na mtume sala alaihi wasallam wakaridhika na yote aliyokuja nayo wakamfuata mtume sal llahlhwa sallam wakamfanya mtume kuwa ndio kiongozi wallahi ndugu yangu huwezi kufanikiwa kama mtume sala a salam hakuwa kiongozi wako qul mungu anasema sema hewe mtume in kuntum tuhibuna llaha fattabiuni kama mnampenda mwenyezimngu basi ni lazima kwanza mnifate mimi mtume sala llahu alaihi wasallam yuhbibkum llah mwenyezimngu atakupendeni wayaghfir lakum dhunubakum na mwenyezimngu atakusameheni madhambi yenu lakini wallahi kama haukumpenda mwenyezimngu hukumpenda mtume sal salama hukumfuata mtume sala salama hukutii amri ya mtume sala llahu alaihi wasallama hutaweza kufanikiwa siku ya kiyama hata siku moja kwa sababu arrasul tarik mtume salau sallma ndiyo njia yetu sisi tunafuata dini kwa sababu mtume katufundisha hiyo ni lazima tufuate kwamba mungu kasema mtume kasema basi sasa watu wema walishikamana wali na mtume salalaa na njia ya mtume sallalwsala na baada ya kushikamana nao mwenyezimngu subhanahu taala akawaruzuku ndio maana imamu ibn hajar al, al askalani katika kitabu chake cha riadhusalihina azungumza maneno mazuri sana asema ina lillahi ibadin futana akika mwenyezimngu anawaja wenye akili talaku ldunya waliiyacha hu duniya talaka wakhafu lfitana wakaogopa fitna za dunia mitihani ndugu zangu hii kurakula ndugu zangu itatupeleka motoni tuwe na ikhlas tumpende mtume sali allahu alaihi wasallam nadharu fiha walitizama waliyomo katika duniya falama alimu zama walipojua annaha laisat lihayi watana wala sio sehemu ya kukaa jaaluha luja waliifanya kama vile uh, kama vile bahari yenye mawingu makubwa watakhadhu swaliha lamali fiha sufana na wakaifanya matendo mema wakafanya matendo mema ibada na mambo mbalimbali ya kumridhisha mwenyezimngu kuwa ndio jahazi la kuwavusha mpaka hapa ndugu zangu katika iman mambo mengi zipo sifa nyingi za watu wema tunaweza ambazunaezaazitaa lakini pia tumshukuru kwa hiki ahkkcace ambacho alichoturuzuku cha kuweza kukaa na na wewe kuzungumza lhzu hauwezaukaanawewenakuzungumamlimatatu atayale ambayosha mwenyezimgu hii ni jihadi ndugu zangu kaa na wewe ufaidike na uwafikishie watu wengine si tumefikisha na wewe nawufikishie na wale waliofikishiwa wafkishe wengine pia mwenyezimgu subhanaatala amhifadhi eh, aliysimamia vipindi hivi sheh mhaar ampe pepo ampe maisha marefu katika familia zake na pia taasisi ta, zote ta ambazo zilizosimama na sisi katika dawa yetu hii mwenyezimungu subhanahu wa taala azipe nguvu na walipe pepo wote ambao wenye kujitahidi katika kulingania dawa ya allah subhanahu wa taala wabillahi taufiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh